Wadi twashtakia Mungu ntinazo haba bose amina madatit na ndini mwashilezi zenu ngesa ila njeni kazi imada ilo muhimu ya nimisabano tumabanika ntina homa hakuleo jana tufanya video tikahamba zimali za daula zirengwao wandu wanu watongojwa wamba azalindo lomuye azalina mimi timi banu ni defende emergence ti defende isiasa ya azali njadunga mndu kati dungu mndu fulani abuju hauko bohobo au saidi maudu wandu wawo tolwa izondabwa mwenti na udunga azali yabo sayo ngamjo beze mhono tinafanya siasa tena parce que wanakana wadunga waisawa roha lazima wandu wawo walwa mwezi ni wa defendewa no wanilia parce que wahibao zemali ngwalo nao ngwawanikao ngwayaonao lazima wajebanu wado waruma wandu wado jawoni menace shaka basitambu ti amini Mwenyezi Mungu wallahi ata wallahi na billahi kamgu ya sujoni beshele wallahi ata wallahi na billahi kamgu ya sujoni beshele yitima yubadiri alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin ngu hawaishia ngu hawaona ngungu wa juu tetina bezo njeni wavungwe bana ndakaja banu njendo vungwa jina la mtu no mimi hangu yinu kangerongo wao yuhamba ndongo za kweli no sheye kedwa ndongo suna man haleka ndongo za mafiti no Mwenyezi Mungu jolifadhi inshallah. Alafu leo shani misabano timweleza nindokana siambila almwe investiture amsajodore jesa parce que je le stambisha wandu neminga mjozamba watolwa 4 milliards etereke jajaya mapesa yao kajaoneha wandu kwa jaoneha ihazike jafanyishia kabati wandu wakayabo yabo izindongo zeshuwe investiture yeshuwe total azali hafanyiza halaliko wajeni halalike mapresida halalika hani wandu ya walazimu ya walalike waje waonele churulahi ili mana yakautoe mapesa haja lezilaza mbushi afa baraka azali haja onohindu ambao afa baraka wao tu wandu wa mwanzao wandu wao kaonaka azali haundule dunia ya jajione sofari wahe waja wakampata aibu siku investiture amina msa inshallah mginge na sisonti inshallah ngono usiku investiture yabo wasondu wanzu azali wao kwa tumanza umrukane na mndu yamshangiri ya parana aibu watu wandu wakamwanza azali maskini ngwatungwenda umwamba nrabu kwa tumwamba kweli bahisilanza nje nzambe yaheze 12 milioni mimi njaka yabo usulima Mungu kati uzisiwa njaka yabo njaziona amjostola ushahidi kan njaka yabo njaziona sho wakayabo wonyeze ndongo duwapara wamba waishidana ye decoration 12,000 euros yedwa mana yakane mapesa twanza yavumbulwa wendo presidency wende ihondo bala wandu wanzwe mapesa hao mana uliwa 12,000 euros wanikwa 4,000 euros wala wandu wamba kana noka jakubalisha na 12,000 euros muso ulinka 4,000 euros waiza baya waiza fijo ata president hazijua mana do presidence mimi zote zijuaji hani mwanadamu njankilio juzisa ngami pali ngami na jumeli tonezo ngoza bilo president usukuyo uyo eva mana yaniki wa yaendese investiture neze mali haunana na presida usukuyo uyo hende hamlembeza yele mana mimi namba presida yafanye audit nabo presida ngenizo isayo uyo hamba audit nifanyiwa izanketi za hizi mali za daula na sawa zifanyiwa vanuze mali zinu za henda manake nacho kirwandu wanu wasujanga mizeko mori watulengeze mali udani kwandu zao alafu wandu odonda hale mihono uombesi wa mnataomba ujaolea wandu nduna nde hata je m'en fous
nduna ndiye hata kana ushinda yani menyezo mngu ya nrenda kona shida wanene nyura hangu babiyo nduna kemakini wala kabati ndongozi joni hundra isodizo mnyezi mngu ya njenda zini hundre shaka bati mwanadamu ujoshinda narkenti rione suite ya hadisi nabo mngu ya joka uzibeha bakaba na ndongo stona mwisu siri jotoleya asibabu leyezi azali ikanga wandu ajiremeli yaona bakana yonde biye tile biye yonga mjo ipasha maudu nende yonga mjo pasha maudu nende naonde zemali za hangu sha timwambia nindo ka ila honor sha tilongo za swana biye hata jabu kabenge sikati nikwe biesha silesi unruza nukonde zinu hizo mtojo zamba bayi watwanza zambwa na kenti ba maudu kwa na uzamba tina utomoza mdulo mziro yomba ya ujaya shati mba ya usiha zekolize jija ndabo ujitenga wao wajua wa mwanilia ule wao ndo ambiwa ndo kanaba izagari almwanvio mimi tizijuandao tizijuanda kaenda hulugari fadhali kwa baizal mwanvio tizijuanda ka hulu nyumba faranta tizijuanda huka sisi ahizi la huwa undwa zamba hu bali wote na wasijua jikausa ulimi wadwamba zindwaji ba inujo kanza yande haki nande yentina problemu hata ngamjoka njaja banu nde mundu njaja banu nipwe mndu shewo njaja banu shanga mdai haki ya huwa komori mana udhulumu mndu mzima tisana udhulumu pepli ya kamili bala mima nadunga zali njamdunga okay bala mimi nadunga zali njamdunga haukaya ngamu mdungu asibabuka wala ngabu mjomba hangu bala au ngabu mwana mangu bala au ngabu mwana shati mdungu ye faida ya hoa komori yikomori bona jokange na projet emergence nize projet za azali tizi valide na mimi tina ulashe parce que minga mwani duo wana komori imagine ndenda komori kabati mwenji kabati maji kabati tsoka yonti mwanadamu ya hantu wa dhamana yasubutere nge mali hamali zoba ya nyonye ya tepo chone ndale nanu anduzae kwa nado ro wale za peu mwanadamu wao kwa nado ro wale za peu na warande wazine ba umusoti mwema baikanga mundu jokaja yande ya sababu ndizo mgungu ishwezo nambao mgungu nono ziloroni hangu yabo tina ujabanu nje ndwangana na mndu haunefanya droit de réponse jamais mbabiyo mdati paro baikiti jimrandiana barti jindongo hindi nsuona hidwa mrajundi hata nifanya droit de réponse jamais nje ndo jisalisi watu andu mabani hangu watu andu ajoni bembea rao ruajaza hao remanguvavi wao reze famiza hao wote hamandani woko afanana nami wote hamandani wati mafana nami yabo njajoja ndo kanti ndo jibwandwa wanadamu hamanda wao miti waji nge njeni wajibu wana mruju wa mndu nge mru ajodo ya mndu bahika mru mwanzwanleye nduna nijue mro nduna nijue tizalwani ndobi tipuhandahu mimru hindi nga mimru hindi tifanya ndongo hindi ya renge CV biografia hangu ya kenio saila ngojojo izo juka hamba shaka doso jambe zilo hanje jua bali ulimeko tina shiba nikensi ndo mjibu banu no amjamba ndongo zilo na maana mananga bwandu wenchi wastaarabu wenza ankili wasoma wandungawo njajo jabanu njunda banu goza batani isona mana
tijabanu njeni somese, tijabanu jereshirizane, tijabanu nuwaileze ndongo watuka ujua. Mana midwa mana. Shanjajabanu njeni do jipasheo, nipuwa nangu sheo, nipuwa ndramawa na hangu sheo, jamais. Yanonane vanguo, ngazija kwa nanonane tuwa wazi manga. Tina ulelesa manga wazi. Wanonane vangu kwa nanona wazi. Yabola bunamba waba nchinda mjumwa yabu. Halafu, izo nanzoneleze. Ikaze mali zilengwa uambasadi, ntambe, ze mali zilengwa nwa Komori, magari ya sirikali ya hibwa pia, ze mali za daula za lengwa pia, madirektor general wa hiba ze mali pia, kavazi banubulo idara watu langanyiwa. Utizambe baba la mjomba hangu ngebala. Bamjan hudeye. Utambe bamba hangu ngebala, bamjan hudeye. Utambe bamjuna na baba alikumeni halom hono njeni hudeye. Hasha. Nyezi mgwamba rizambi, he hanywa kanga rujushinda, rizirejeze, nga mzambo mgungu uono. Ngono, mimjua alifa mzaziri, cha hizo kwa tuzijua, no. Kwa hizo kwa tuzijua, ndo uzise wajuwao, wawambiye. Ize surawu izo nga songo urongowa, kwa tina bezuan. Alafandu wa manda wao. Yabole turu, kamduli hangana lena wata, waonongwa shindwao. Bahi hoja anafamdwa uso, nimdwa joka hamanda wa kama sonte hili. Lami, amjoka hule. Lati menye bote mbuyanika. Jamais. Nanunga wandu wenju, walona ankili. Ngwani parao. Nga mhadisi na minao. Ngwa suteleze ide zangu. Nao wandrikao. Wandu walona ankili. Walona bezonami. Wandu walona ankili. Walona bezonami. Amedia sana. Salamu alaikum. Ngono. Wandu walona ankili. Walona bezonami. Yabo njajo huja. Lengeze nuru mguyanika. Nili nazibadili na uswantehele. Mjaja nafo uso. Haunriwaru. Nilwani nriwaru. Lami. Mtumeinusa. Ula halwa nilipanganyile. Amba la ilaha ila anta subhanaka inni kuntu minadhalimina haruwa kamili. Abe mjoka ulwa nilipangile la duniani. Ilonga joka shida linrabi. Kaluna ushinda. Halafu ntina zindizo hamba dokana uambasadi. Hamali zila na hamba mapesa ya passport ataba tishandwani para wabia passport zika 2 ans kwa jani kwa passport zomri ya Zambi na rilaze risenisho ba njumba hangu dodo yabo zitambwa yesibavation l'état par l'état zozizilwa kasuja na ambasadi na muzisi nga mjwambiwa hasibabu le madanganya yafanywa udauni yuho izo ntizambe bamjomba hangunge yabo baba hangunge yabo mwana hangunge yabo hai kamranti masikino wa Komori masikino wa Titi yono kayo haki ndio tuweze 40,000 za yafanywa passport hata inu mahamili ye passport ke kaniki wana watu wazemali vudhuluma bali lombrani kwa yezi. Janabo na kambi hadisi ya heze 15 euro za egalisation za maore. Nize visa ngabu mwanamia afanya audio hanikonfirmi yaka izo kweli. Wenge maore. Hambe biro yinu rili yo indezuko utola ziwa ambasadi ya pari. Halma mfumo ngono mrunzi ngono zunjidwa bala hata saganywa hadzima zibewa zoti mubanu wa 20 zibewa. Zimalizo nga sungutu wa poshoni. Shari Zambi, bezo maliza daula ngona haki wale bawa nomewa yabo. Ngabwandu wenjo dunga zali. Shakwa tu Zamba.
kwa na usubuti wa zambi isibori zambao nsije mride ya bangara mbao za kweli iza kweli zona nyongo shangari zambao ngarjo hamba zaina mdere wala mwanamshe ninda komboe maore nabo kaja chola la butanda jula la tukadira mshizo bonzi akomboe maore shamru tendi hazitendwa tijohanza waje wandu wansaidie ne komba yinu rifanye parti ya wana neze problemu zimba sonti penga sina wana sonti penga tambi hao sonti penga ndo ko moringa no nao tambi furu wonao Rono na jamu wanu walibiazi zao ni magari ya serikali afungwa jado hudiaka wewe bwana yao ya hindi kwa kutina uhundrao mimi ntina pezwe ekeko moringe ndo yabunga mindro mana nida komori amjobira nile gari niledese ke parengyo njema kanga mama ele jwangi lokali amjona majela glasi katule mfinga mjotamwe konjulateri shaitu kwamba direktori wa kamili alikuwa mali kabati mwenje shauti zambi kabati maji shauti zambi bawantu ayaboni serikali nono shariti zambi afu mimi sikauja banu leon hata umwiso hari parti shama shambao RDDC zwabanga mambo ya bili Fakih Rajabi ende suja Fakih Rajabi hari ende direct de hajikaza kariye president tunu president wa Hindi mana RDDC hiyo yoke pia yoke bahua yoke heza yoke sisi yoke fungu yoke fungua yone serse ntoura ubajini zirendia ntorendia yono presida waye ni moshelezi zao ni mwambiao ka hewe tuwe marongo matoni uone kwandu wanungo hambia ndrabo ushambro uliyo wanuko suhambia kweli ngefadhalika ino RDDC hari langule o titolwa hai badiba mwinji zinda zila presida ya hamba kamtina mjonhunda mana bana mwajikaye mwishidiane rangu sha siasa ya unafiki rawe lende rawe lije rawe wende rawe uje rawe wende rawe uje yo siasa sha mimi zonomba bana nyotipanga nyima zahidi tina ujavano nizingare Fakih Rajabi baula bana mwana mahangu ni mchoze adabu vamombo mkunzi mchoze adabu but ramba zinji na minaye ritse kado zinji na minaye iza honte zo kazende mjini na kemakini aleliki baizo na hamba na minaye tamba ya bwezi hisa ntiari mweri dedese tituwa inkanzwa honte nti wala ntuitaha baninja parona ya hunda ndongo uyenda ni kwa bie kadwe handani arumire RDDC ya hunda kadwa bila RDDC yarengele foto la hangu yaniti alamina o yarengabe serikali na minja mwamba yaniti lewote na hareje hajamba hanitowa na hiyo nge yinu parti yako eli kada jujwa unitowa jao bona dimana nti yako wandu wanu ntuwa elewa hata yuko namkela dinse wabai tifude unustanga bundao heureusement ngami plate ya uroha shenge kanza nrohe kwa jonto wajao bezuka zikiri tabakasi uto wajao yabo basi yo desanime yo film desanime yabo basi na changer film sha haja hanundunizo maana wandu walo yabo wakwa kwa swanza azali wala kwa jadunga azali wao wadungu profiza hao
na wandu wa hao. Mimi wami tabanga mjitowo tijidesactive tijitowa lume grupu avant fakimrade bi haziju wakati jito ne hajipermete harengele foto langu antari mwe grupu hambanga mlaminawo lewoze duwa zibenuha waye hajana fisha mwe rezo hantia harengele foto langu ambalangu leuruto almwe RDDC. Alhamdulillah rabbil alamin watuka wandu abihandu mbebonu wantoambe boni. Alhamdulillah. Zebile zite sawa. Ibana litete sinuki ototo kwa hindi. Bajiba mwinji. Na munisaidia rite. Ibana uwe aloni weye ngundo ndongo hindi. Rango suku ilata leo. Ngwandu amanda wanu maudu azalingu aminia wanike posto. Kami azali ya wanu pia tiwanike posto. Banu wandu wa mnyanyana nrabu wato ujoshu wanzao. Mswalata na batani tuna malala sakaravashona ando pia maile ya mtsanga amba muntowa ebala mjua zakabala nsohole yona nkunzi bahi mimi lina mtowa ni mananyindeze nkunzi mimi wami chemi ushinda tifanya siasa izono imane hamba kamtuja mwahamba na nyimwa nza mwambe kamnashida mwaeleza jami bonelezao shado mnyanya ujiba hamba ujiba ushia mimi wami ngamjoshinda niwane nkodo nisaidia azali bonambati mdungu na emergence kojo shida ya ntowe ntidunge azali kojo shinda ya ntowe ntidunge azali mana wode na mdunga hizi fikira zahe azali yetimuyi yemuyi dawala wa mkalantiza habadili no badili bani sabadili songa wa Irana wanatalo kata gouvernement joka ikaza ngojondo walo yabo ngo wayi hata mumsikini maskini manenge tsungunja wa mangamiza ndela nkungu ni longuo ni huyo nde umuma wo nkungu ni longuo ni de kuma mndu baide za mhunda maskini shazali etimu hata zifikira zahe zote mbi hata Mwenyezi Mungu namnike umuri mle Mwenyezi Mungu nambe unono Mwenyezi Mungu namnike ushindi yatimizize proje insha Allah taala likane muri kenda sinairi msaidie amina rabbal alamin. Izo ndizo niombao. Bakar tujua johuja wajoja jengwa joka mwingi wajoka wayi ekaze ndongonda zinu nguna uneko mori beto maange mfubi umutona mraya yamba hafanya itendwa henda puwa mndu hamnika diero ya jade mndu nemrati zambi ngamjo zamba bahinda mbakari ntende komori bakatele komora mjoka uona ya Rabi wamba ntinde komori ewa Mwenyezi Mungu yatunizia wenda Maka na Madina ujoshida unizie ntije komori zajo ntambisha ikati wesha wahi itambakana tinanda naonele kaburi la mtume zajo ntambisha ikati mbakana tinanda ndevu alikamba nilifanya tawafu shantujesha mwanadamu ulo mnyanya ya halumhono umeyo ya don terrorism nonshangaza mitishangaziha mimi tishangaziha hata wala kabati ujoja janli hata nijibu de suala ya julamba haweze kufuria johamba ikakweli ikandrabu ikahatungu ikandoja balonje nangani haunfanye droit de réponse jamais amjanja nambe izo nifikiriu amjanja nambe politike hangu amjamba izo ndo masula hanambe izo amjohamba amjwanide eziaza libo nabanga muyiwaniliyo shanti na niliabwiti nijoka wala ngwa dhulumu uri biaziza
hizi mbazade. Alafu hizo ndizo nakanza nje nambe ukana siwa Komori narike konyo nzima ifalikineke nzima imbwanaike nzima ihamu doheza Komori juu bado wanabiaza kakati jaisha mjono ngwali ndi nafungwa yewa nizi Mungu yekasiuha tulizo nimwambia one Mungu yekasiuha Mungu ajalia kamshukurio nibeshile Mungu marahaba basi dumara sedali hahe adama hahe ajuu Mungu jomtukuza tena mjumwa yabo yamnikeza kairira hana yabo yabo bwanama ekatamba ndongoza mvunzani muona msamihi ekatamba ndongoza mtambisha na msami bainu dunia sha kijachongeza kaa ya jalinjoka udeziwa batambe bila ifanyiwa na ene fanyiwa na president fanya yewo diti azalizifanye utwabe nafasi nazifanyiwa yabo narkaze yabo ba tambanti nao dépenser 10 minutes oh non alafu ntakanza ni babu hakule o sha juste tukaja nifanye mna remark ambi hali banu bakaindwa bwa RDDC na tuka ujua faida hayo ifaida RDDC sho hindi hali wanitoa mambangu wanitowao mimi ntina problem mimi amjoke bwana ni wana banu ngamwanili azali basi huo ndio ni mwanili yao azali yashidia fanye projet emergence sintuona mdujonto wayanizie ntiwa nili azali shahini ujojaibi mali za daula tizijua ngamjua alert azali azijue kama mwamba mrabu Jamfar Ismail angasibanu ngartongo wanenko dongo ishiyo ngartongo pulwa wandu waja hali wariteze shere no kwa nashinda nimenye ndo adwa meya hiyo babaze diero japwandu shosha yeti problem hata gamjoke plasa ngungu yabo so ni mwazali shosha ngungu sho yabo so ni mwambari maba hangu nambari ngao yabo maba hangu nazali ngao yabo basi ngono ye soutien yangu nazali ni emergency ntina uchange wala ntina urejedi ngoni ok kama si problem bahi azar tv neunso mamangu nguriparo na waje waishie kana mimi shanimisa banu na bila ifanyiwa wajokaja walidwa jomba hao wambaka sisi mana rodobanu radunga zali dungu mjomba hangu mimi mana rodobanu nadunga zali sidungu mbaba hangu mimi mana rodobanu mimi njadunga wao pia miti dungu azali en person uo dona mdunga tena les fikira ni emergence ni ze projet hizo nazidunga setu jiyo dinadunga na minti na urejedi ngoni na wake makini kangwa ndoka ukaboleo aidi mbaraka shambani Mohamed mtukufu na Jamfar Ismail marhaba menji ekale uonga wanadamu wanrema obanga mamboeza kweli kabati problemu hata eka Mwenyezi Mungu yaniumba ngeradhi nizo namba wendo muhimu wajado ni menase hali nchambe baula mjomba ina jamamezi salamu alaikum masher utambe wabezora kaja fanya video na kaja parofanya wanibazi hana dai Mungu nanze azali afanye audit
azali nafanya auditu yanketi nazifanyiwa début jusqu'à fin na lycée yatiziye yatiwape nafasi wandu wanu beiko moringe kozao mamaskini ngwako zao Mwenyezi Mungu ajelekeze mali wakaurenga zina soda saidia hambu wayatoa walekeza emaji yalawo yasihao sha walengwa bala wenzao mwandu zao kamratiba yondo hombi Mungunanze emaji yasihao almweo mji wa hambu ne bambao ne komori Mwenyezi Mungu yasunzise banda yewa yeche woderi mumbao yahifadhi miji yalipone na shari yalipone na baya yalinikehereka Mungu abenze umji wa mtuje uke mji wahanidiwa uke mji wa amani uke mji wa utukuziwa uke mji wa heri ni komori pia ni bambao insha Allah taala tina haja na mina asini mundungao na mtulezo rozahani tililiki tinu majazamzamu na yana juzi maka na dofungua ratasira jonda masiwa hata mizi hise tibalati janga mtohunane tulile roho antolantede anjua nitulile roho nizedu wanilalanizo nejuanizo zede zijoangamiza Abona mke makini ni wandwa hangu ni mafani wangu ntijenkiete hata wala kwa na uja wanshangaze kenti na uja banuni rongowe wanyu ibwani anaiwani tena Mwenyezi Mungu natonike amani harume dunia anaikoni tena hai lando hatu na moroni tena hai na nzuwani na mwali Mwenyezi Mungu natonike khairi harume ngazi japia inshallah taala ngwabarikishe ngwajale azali amani ya rumi zao ya amani jalmwenzi rikene konyo nzima rionendo Mwenyezi Mungu yamsaidie nize fikira njema ya lonizo yazibali lenzi baima na Mwenyezi Mungu yamwati balata leo labo yamona kaye fikira yahe yo njema yeye kachabala rohombi nwako mori lima na Mungu yamhansi sho wa mkalantiza waondo alona rohombi habadilisi kalinga wandunda wala wao bahi yeto meli hava ya lasi yotoka natashi hata to lasi hava ya ilandi hami inja tashi nando wakadao wa mkalantiza waondo atongo mtema tashi almwezi nkandu ya vayao dawo wao bahi wandu wanu ngwasa wabenua Mungu hawabenua wakawalala sha Mungu hawabenua baha Mungu hawabenua yabwani mwanadamu ujojuhunda mjomba henge vize haumbaba henge vize hauyenge vize na tonda mwambe karanto uhiba zimaliza daula bati haki bangarjwanga miasonzi zinu kwa bati ujorwawa kujobalia ngajuka kai tujolezi kajala hatu kaburini daizi nuriba umshahara noritoshe bawundu halali shiza dunga yabo no ngaranzo maji ngaranzo mwenje ngaranzo pare ngaranzo lopitali nabo mana so waswili la nyinyi madoktori pija nabo afanywa anketi ya hii mapesa heze finances zitulwa uimo pija nafanywa audit. Je répète, on a besoin de l'audit, Monsieur le Président. Neke banarangu jana na lisozamba sangizo en route. J'espère.
Utila chanferine parce que wewe de songo les yeux, monsieur le président. Wewe de songo les yeux, wana hiba uprofite utoposhoni. Alafungu ajobano, alingwa ni menase nufanya video, ne, nufanya audio, ne nilaze nti mvumbwe, ngarjo wa vumbuwa. Na turantite do amana, awahensi warejezeze mali wazihiba pia wabale wachi. Baka kwa jazitoa hunu, shebale chansinga jo warejeza. Ambina mrejeyo makamu atuweze mali zao wa Komori. Mwala za hizani. Mwaranti wa fahanyura. Mwarenge magara sirikali mwarenda ya hanyu. Mwangamize l'hopitali. Mwahibezo mbu mwendazani. Mwangamiza zele kodi. Mwaviolo watoto. Izopi ya lezele tuabi ambizilo bonti juu yabo. Ndawo. Ngono. Alafu kwa tonza zambwa, zisambwa, alafu mibona jani zambao, wani bombarde, 5 heures du matin, 4 heures du matin, na minga mtinwa audio, wala hajua bota sede ya mei. Alafu eka saja fanyezo audio, abalanda mnikaishia, goshio timambaja, ha, kamziani, lenge mna envelope woi, nlambe tena. Hii ndeshu, tizijua ndo, wahewa lani kwe biya pa shahende. Hajangu ni biya zizo kala haa. Nde biya wasunikiwa yeyo wanikwa yoyando. Kwezi zimaliza hatu. Ni mali ya hoa Komori. Zodizo mwarenga muribiya zizao. Kamturibiya za mapesa hani. Shenga muribiya za mapesa hiba. Mapesa sirikali. Yau ya hatu son. Tutimbiya zize. Tazindwa jina. Tazindwa jina munibiya zi shamtimbiya zi mali za daula. Ba mimi njaparo ziono hatu. Mikambia zizo mdumali. Mibaza mdumali le bahari ya Ikoni. Mibaza mdumali le mali ya Mzungu. Shamali ya daula. Alhamdulillah. Wana suparo ziono hatu. Tujoka mdrotu dore mwazo. Lafana ja Muhammad wa kweli ngwa kanunka alizwa dofanya video. Aha. Nafanya hata 10. Shana toze mali rangu. Nafanye bila. Wajajeleze. Zekati miliari. Neze 12 milioni za wakafanye dekorasyon. Bawonyi wa odwa soli wapara wambia wantu. Iso lizijuaji. Mbao ni kwa kati milioni za utimelo atoposhoni. Iso lizijuaje. Lebali renge yuwa presidansi hata presida Shanghai. Ngina ze preuve. Ka avanzinu kweli. Nanize nongozinu zambao wanu alumwe za interneti banizinu kweli. Yuzifanyo ngujue izu afanyao. Ngujue izu ya renda. Bahiwa sikandrodi ngoni wa kama avoka. Wambali nguwa mwanila babu wabarali 10. Ayi. Kamlansi. Baka mnashida muribazezi hanyar tsambi. Ni haki hatu. Bahafuza kadabili mayabo, ila intimijewa, faki mradabi, ya jadobira ya nzia yabo, yoti nungoni mkaza wani mvumbari mwanyangu, yoti alumwelezo, yohane afishe, hariti tolwa, alumandongo yambawu RDD, sonata minsojo kabanu, inu yo upiha, inu yo ubahuwa. Kayedo juka utongeza unomewa. Baimidi ya Mwenyezi Mungu. Bahimi ya Mwenyezi Mungu. Kali manaka uja unafishe. Ulamba kalani untoa mwedese banga mambo haki. Balinga mambo ze mali ze bilani ifanyiwa. Ngabo ngwa unzo azali. Yabo nyika mtwanza azali. Yabo nyiwa nafiki. Wanyafikwa maji. Yabo nyiwa nafikwa maji. Kado weze kweli zambao nga muntoa ambari rimtoa ba ngwambo kanari waiba mali nganzo bila zifanyiwa alingwa vumbwa wandu madhamana wa serikali kuchabidi adoa vumbwa matorite hamada matorite mwidzi wawo kwa vumbulwa mwidzi mtukufu
kavumbulwa hau no yabo mngu akaumbenuliani za tatazi benuha za tatazo na mtoba taizo shamimi zona nzono hambiye monsieur le wajikaza kao president wanu president wa Hindi mimi zonu hambiao ramba zinji riteka do zinji za honze kazende mjini tina ujabanu njeni hutuwe nguo tina ujabanu njeni upweshewo ba mdudo henda noesheleya maudu nohona nziani nisubuti njusema tenu hangalie nambe wendo la mundu amdu ya buaja undo nuhangalie ba izo namba na mina we izo za honze izo kazende mjini yabo animal audio usawelewa keza honze kazende mjini yabo ba njuma yabo ntina hamba kujanamba ndongo taona tarenga basta kama kini malaulio uchidilero haho bane huona amjulaulia njunuko mhono bando usilamu wa hamba tina uyamiza banja urenda naye nja ufanya naye wewe ndenda naye shami nja urenda naye shakaba sitamu ndela he dunia karjaumbwa sawa zundizo nwambiao kama kini utinjiharara choka yonzi bamidho amana mioshelea mwiso wandongo njuzi wandongo do ujuo mwiso bahimi ujua mwiso tulero aho. C'est mon frère, tu restes toujours mon frère Fakri, t'inquiète pas. Je vous aime. Rawe, Rabasi, Rewandu Makabo Nanginao, je vous aime tous. Kam jandenda nai. Mujirende nai, shami me kam jandenda nai. Nuna musilishe ni mwanzo mweni. Shami sikubali. Munitowe tiroha avec fierté. Tiroha avec fierté. Et je regrette pas. E kale wobo namba za kwelinga mdomo ambilwa kana munitowe. Yota bona kabo ntufeje na kahunda hindi. Njakana hata na ntufeje makahunda hindi. Wondo adori nenga orumya orenge mafoto ya tamba za yono ni bafishe. Onikwaze biopa shawe henda. Mimi no wamba RDDC bado amba kale ngojukanda walibi wa tijindini hindi turamile rondo tukanda yalibwa city yojoka ulibwa hali njoka ulibwa zo hali sikanti banunga mhulindo najale ujendro ba mwana jamwana najale kawan kusura zabure najale utijitswe izo ndizo nhombele yao baminga mina wanao mahangu tinahamba nayi hundende ndongo njajibi wati zidono se tizamba bana bo pembara c'est fini pour moi ça se dégage abo ba ça tirenge e poubelle se letilata abo ba ti vide abo sa ti vide ndio tsazi ndwaji tena ntiye shaizo sa ti vide sinadwa uzigard kanga njenelezo wandu waona harumwe Facebook waona ukana munitowa wanafishe nile foto la hangu wangu sika ujabanu njeni ubeshele marahaba pwembar c'est tout les anlisa hindi
Aliti denonse wandu tambakana ebila nefanyiwa. C'est tout. Na mimi tu regrette hata lantina ujani mtaheni munrejezi. Tina ujani mtaheni na be munrejezi wala ntu regrette wala ntina paroreje na minani. Amjoshina nifanye siasa yangu wamiche. J'ai pas besoin de groupe. Je n'ai pas besoin de groupe. La moi miche, chanto kanza njenzito ebanu. Nsijwenda tiswanya vese. Banrungwa ma fragile. Wade wo renge mvu. Ben, ça ça se dégage, c'est bon. Wakanza waishia, waelewa, banguna wasulishe zonwambia hao. Kuchanrela nai. Sha. Ondo intimidewa. Wahoja urenge decision. Izo ndizo waona rumyankilia hao. Unafishe. Ile foto la hangu. Unafishe. Ndio yawa alume Facebook. Atangi alume miri yangu. Nanzo yawone ngojonda yawone alume miri yangu. Alume miri ya RDDC. Utia yabuka munitowa. Ni wandu mwakambidi ya mwanajamu. Matupala fanya bunchidoma unjida wandu. Au mwapara wandu. Kamda shiparo fanya bunjilo maunjila wandu kume. Shamimi, game almwerezo mido kurungo wahani malanko kaya. Mido ndungu au, mido lona zohamba, mido utsango. Mimi hasarangu ahindi. Yasara yu mazabibu, sheti hangu. Non. Asara ya mazabibu sheti hangu. Nawo. Asara ya mazabibu sheti hangu. Merci Asta, j'ai pas changé, je suis toujours sincère. Alhamdulillah. Je suis toujours comme ça. Deli miezi mganumba. Kajanumba mnafiki, ntina ushinda njeni ke mnafiki. Amchokala mina nafiki, tant pis. Tant pis. J'ai toujours comme ça. Ma chérie. Dila dunia ngamula, majenza yanu. Ngamula. 1, 2, 3, 4, 5. Iniyon sala, iniyon jajao, iniyon nene jajao. Iniyon fanya distance hata jajao. Deli miezi mgu ya umbe duni. Pia tisawa. Imajanza huwa nadamu tisa. Huwa nadamu pia kwa lujoshi narike sawa. Na watoka mhuno mzima. Uka mhuno mzima pia. No, tai. Alhamdulillah. Rabbil alamin. Je suis comme ça, je suis comme ça. Je suis pour rien. Sina ujanje nangane na mtu ndiye mndu tidiwaza. Hata mimi sijua bala udi amndu ndiye amnduji. Takufuru tidiwaza. Yundo nakala lao. Zonjwa bahande zedi wabai. Midhamana. Na dhamana yesodomeza mimzazi na mzazi yesodomeza msingu bahimi mzazi midhamana. Alaykoum salam mon frère. Tina ngozi ndizo mwambiani yabo, j'espère que mwelewa nishachunguza na leo maana jana sifanya video kajabidi nifanye leo. Shema nakofanya leo lizimina sinaelewa yozoe maana nafanya leo lizonaziwa na canal titolo RDDC tika oblige njeni lizona jamu. C'est tout, yabo ça soit les abo maintenant c'est bon, j'ai oublié. La vie ça continue. Asha msamzijua kan tiar RDDC. Tiar RDDC sanga mzijua.
na wakazani wasonenda no mnyanya hao. Na wakazani ngono ola mriani beshe message bahiyo ya olo para baba ha ngonza nimenye video yangu nokana shida imenye suwa ajikaza zashelewa suo ula sedi Muhammad tu olo ni para musha kana kaji ngondo la waye ni beshe message yakamundi ya tu ala bongo menye video kana shida imenye. Je continue toujours mon télévision il n'a qu'à rester là non kana ushinda na menye hata video yangu kana shida imenye kana shida menye video yangu na continue shinga ni yafanya video donde s'il faut. C'est bien. On doit parler de gâteau ya, c'est bon. Renga parle de gâteau ya, ou dohenda. Bose di Muhammad Obangwa. Solo parle. Une vidéo. Bah c'est ça quand bah ça m'a plein de ça va ici. Et là c'est dernière minute. Tu peux continuer. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allahumma aghfirni bil islami iman واخفضني بالإسلام كريدا واخفضني بالإسلام ركيدا ولا تسمت به عدوا ولا حاسدا اللهم إني نسألك من كل خير خزائنها بيدك وأعوذ بك من كل شر خزائنها بيدك اللهم اغفر لي خطيئتي واغفر لي وإسرافي في أمري وما أنت أعلم به مني اللهم اغفر لي وخذلي وجد خطاني عمدي وكل ذلك عندي اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم اللهم لك أسلمت وبك آمنت وعليك توكلت وإليك نبت وبك خصمت اللهم إني أعوذ بك بعزتك لا إله إلا أنت تضلين أنت الحي الذي لا يموت والجن والإنس يموتون اللهم إنا نسألك موجبات ورحمتك وعزائم مغفرتك وسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة وجنة من النار اللهم اجعل لي أوسع رزقك عليها عندك كبار سن وانقطاع عمر اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي في داره وبارك لي في رزق اللهم إني أعوذ بك من العجز والكسل والجبن والبخل والحرام والكسوة والغفلة والغيلة والذلة والمساكنة أعوذ بك من الفقر والكفر والفسوق والشكاك والنفاق والسمة والرباء وأعوذ بك من الصمام والبكام والجنون والجذام والبراس وسائل الأسقام. Kaza yabo mambo si hazi yabo hapa tuwanika Mwenyezi Mungu. Na continue tu. Tuwanika Mungu. Ndio ilo na majawabu ndio wajibu. Yabo bwana maislamu wanama wambevoni si wanadamu leonga sibanu maudu kartujwa mgundo ujuo yani shahaja shonga shila wao shanga lombo Mwenyezi Mungu rikani umrimile ngalombo Mwenyezi Mungu rikewanono ngalombo Mungu ngartowe mababo nsiju hatu ngalombo Mwenyezi Mungu ngarnikizilo na kheri ngalombo Mwenyezi Mungu yartaule zilo na kheri ngalombo Mwenyezi Mungu hani ulwaru matambu ngwamtowe tambu hani wanzondongo Mungu yamfungulie hani ulo mwale gwabe mnono hani ulo mdolani ngalekezeze ndola Mwenyezi Mungu alifungule zilo na Harrison pia inshallah taala hatazalia shinde atimizie projet ya emergence rimsaidie rikenda sinaye rimdunga dingoni ruoneri wasude kamwa benzi na hani ya mumida huwanduyi Mwenyezi Mungu na wabenuwe ya wasunzuse ya watowe haizara inshallah taala ya rabbal alamin ya rabbal alamin aunensi hatuila wauni ima andui wa hele taifa
waune asina isufu jufumo mwana jamu maswabu mansuri mungu jwa nikezo na khairi inshallah taala kamgwa benzi ngamjokana tsambazi nji tifanya zinji siamba wala mtehe bawela bila sikale hamu nartuwe hamu wekibaki mradi ya mndu natsumlawa ngati mkalukile nardo de gashere du défoulé nardo du défoulé reteha bono nartehe du défoulé rekandro rionandro retukuha rehaju ngweri renda wakairi ngwado riheza juu ngwado ya renchi na muwano nwadori wona wadokoza na jampe rigole mpeno furigole